Tumekubaliana na huyu Songo mjumbe wenu ya kwamba mbali na hiyo kompyuta 100 hapa Kericho, tunataka kuweka kompyuta zaidi ya 1,000 ndio vijana wa Kericho. Nyinyi ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha, mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima Kamasi. Aya. Oma Shelton. Shelton kai de tienda un. Oma valia Shelton. Mrs. K. Tuko na bwana Mandasi, mbunge wetu wa kutoka kule Jabalungu, mpigeni makofi. Yegon, mbunge wetu wa kutoka kule Bomet East.